Sasa mwanangu, eh? Yule nakwambia usome kwa bidii. Usome kwa bidii. Nakwambia usome kwa bidii. Hii kazi tunafanya huku tunachoka sana. Tunachoka. Unaona vile tunalima huku? Eh? Hii kazi sitaki kufanya. Eh? Nataka ufanye kazi ya ofisi. Eh? Eh, uingie kwa ofisi ufanye hapo ushike kalamu. Yo mama. Na ufanye na kompyuta. Eh? Sasa sisi tunatesekea huku sana huku. Tunachomeka na jua. Eh? Kila kitu kufanya kazi. Eh? Na huku nionyesha vile ulipata. Nilipata B plus. Nataka B plus. B plus. B plus. B. Ah. Sasa nilikwambia uninunulie viatu vitabu au kuninunulia. Ulipata B plus. Ai vitabu na uninunuliagi mama. B plus. Ai, hauninunuliagi vitabu. Ile vizio tena nipa hapo unaenda unapata D. Mama unajua wanasemaga like father like oh like son like daughter, like mother. Yeah. Ya, unajua sasa wewe labda hata wewe ulikuwa mbaya sana. Mimi nilikuwa sawa kwa masomo mwanangu. Eh. Kama umezaliwa na mimi, na expect wewe kwa masomo ukue sawa. Eh. Eh. Nitasoma mama. Ulikuwa na B plus? Eh, nitasoma tulime. Unanishangaza sana mwanangu. Hii unanishangaza. Ama usomi, shule mnafanya kazi gani? Mnafanya nini shule? Shule mnafanya kazi gani? Mam, siwache ni nikojoe nikuje. Ukojoe. Nimekazwa. Ukojoe. Eh. Ukojoe. Eh. Na kulima hata kuna kazi umefanya? Nimekuleta hapa saa hii kuna kazi umefanya? Unasema uende ukojoe? Ah, wacha nikojoe mam. Kwani unakojoa mara ngapi? Haikuwa nimekojoa tena. Saa hii ni mara ya nne ukisema uende ukojoe. Wacha sasa ni mara ya mwisho tu, ni mara ya mwisho. Wewe. Ai, wewe. Mara ya mwisho tu wacha nikojoe. Ah, nitakutandika sana. Kwani nikojoe nitajikojolea? Na barikishe. Sawa. Barikishe. Nieka hivyo. Hapana, nisema adhi. Ah, madhi na yana kuaga na uongo. Amispendi kuwekwa kwa barabara kishwali na hijo yote. Pole pole my dear. Sasa nisamehe, nisamehe tu usiende. Usiende tu tafadhali. Nisamehe. Ai, madhi unajua nimemwambia mpaka ninaenda kukojoa wewe. Guy. Unajua nimemwambia nasikia siwezi. Ukweli. Amepiga kelele huko, mimi nikamwambia sasa itabidi niende. Haki ananisumbua. Ah, squeeze. Eh, squeeze. Okay, una haraka sana. Si tuende tukule lunch mahali ama niaje tukipigwa tu picha. Sulida hii tutapigwa picha. Haki tutapigwa tu picha. Haki, haki, haki. Tutapigwa tu picha, sawa? Sawa. Si tuende tu mahali. Ai ai ai. Wewe. Umekuja lakini. Ah, kiniwekea masaa hivi. Ai, sasa kwani? Sasa kwani? Si ndio nashindwa, hata mimi nashindwa kwani? Kwani squeeze madhe? Kwani alinitoa wapi? Si alitoka through ama ni osmosis? Exactly. Eh? Acha pia uta. Sindi nitafuta mtoto wangu na maisha yangu. Na ni wewe. You are my way. Mavi hata akinikataza. Mzungu kama wewe. Eh. Asiwezi acha na wewe shule ikae. Mimi. Ai, mimi wewe. Unajua nimetoka shambani. Ai, nimetoka Mbonda. Ai, nimetoka Mbonda saa hizi mimi. Ai, mimi nimeiva sana. Eh. Tunalima huko lakini saa hizi anataka tupande alafu nikoje ime. Siendi atakula huko. Eh. Achana na hiyo. Tena mzae. Mzani ndiye ananipaka picha. Ai. Kupigwa kapicha hapa. Kai. Oh my god. Tuma tukaje. Eh. Unataka tukae aje? Ah! Angalia. Kuna zinaka vizuri. Yeah. They are so good. Yeah. So good. Eh. Assignment ni gani? Assignment ni gani? Sio kufanya masaa yote.
Nimelima shamba yote huko. Ah, si wewe unafaa kulima. Shamba yote huko nimelima. Responsibility. Umetoka shule jana. Eh. Jana ndio umetoka shule. Ah, wema, wema, acha. Umetoka shule jana. Ah.